Karibuni watazamaji wapendwa wa Azam TV hapa katika uwanja wa Nyamirambo ambapo mechi ya nusu finali iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu inachezwa leo hii. Basi kwa kifupi kwanza niwape hali ya hewa ilivyo. Kipimo cha joto sasa hivi ni 27 centigrade ambapo inaonekana kawaida nchini mwetu, wakati huu ni wakati wa wakipwa. Kwa hiyo unyevunyevu ni 34% na upepo ni kilomita 13 kwa saa, na bahati ya kunyesha kwa mvua ni 50%, na tuko kwenye usawa wa bahari kilomita 1.5. Naam. Na hapa tuko kwenye uwanja wenye Mirambo hapa mjini Kigali ambapo mechi ambayo ilikuwa kisubiriwa katika mzunguko wa nusu finali waja majira saa 9:30 hivi punde tu, mechi kati ya AS Kigali inaipokea Rayon Sport. Timu ya AS Kigali kocha wake mkuu ni Nshimiimana Eric, ambapo anatumia leo mfumo wa 4-3-3, na kwa upande wa goalkeeper ni Sozer Anselme ndiye yuko golini leo. Mbele yake kwenye defense kuna Iradu Kunda Eric akishirikiana na Soter Kayumba ambaye ni captain, na wachezaji wengine ambao wanaonekana utakuta Tibinga Chaza atakuwa kwenye striker pale, mshambuliaji akishirikiana na Sugira Ernest ambaye anajiandaa kuelekea huko Kinshasa katika klabu ya Vita Club. Na upande mwingine, na kwa upande wa Rayon Sport ambapo wachezaji naona wameshajipanga vizuri kabisa leo hii, wanatumia mfumo wa 4-2-3-1. Head coach, kocha mkuu ni Rambo na Masudi Juma. Goalkeeper ni Ndaishi Mierike maarufu kwa jina la Bakame. Yupo Manzi Thierry, Munezero Fisto Tubane James akishirikiana na Iman Shimemanuel kwenye defense, na katikati yupo Mkwizera Piero ambaye ni mchezaji hodari sana katikati akishirikiana na Olivier Saif, na Savio Shuti upande wa kushoto akiwa mshambuliaji mwaka 2004 huko Tunisia. Haya, mpambano unaanza tayari. Mpira Piero Safu Sipoma anamwachia nani, anasukuma huko kwenye ngia kushoto, lakini mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje. Mpambano wa leo ni mpambano mkali kabisa. Timu hizi kawaida, timu ya AS Kigali katika mechi 14 wameshacheza, timu ya AS Kigali imewafunga mara 9. Leo ime akaweka mpira nje. Haya, anarusha haraka sana kijana huyu Mirambo na Eric. Yanarudishwa kwa Rodrigue Murengezi. Bishira anatoa pasi kumtafuta na pale anamwona ni Tibinga na Charles. Analeta cross lakini Sifu anaona defense ya Rayon inaanza kuwa na pilika pilika pale inavyoonekana. Bado mapema lakini wasiwa na wasiwasi. Unajua timu ambayo imekufunga mara nyingi sometimes inakuwa na wasiwasi, anasema jamani turudie watufunge tena. Haya, kwa hiyo itakuwa mechi kali. Eric analeta cross kule lakini ni hatari. Davis Kasirie Arefan Soro anaamua kwamba jamaa amefanywa foul huyo. Kizuri cha Davis Kasirie, huwa mara nyingi anarudia nyuma kuwasaidia wenzake sasa kwenye safa ya kiungo, lakini naona anagagaa chini. Na aliyemfanyia kosa ni mwenzake Mganda naye Tibingana Charles, lakini bahati mbaya hakuwa na lenga kumuumiza Tibingana Charles. Aliyewahi kucheza timu ya APR Football Club, si katika timu ya uwanja kumwachia Piero. Leta kuzi lakini Sozer Anselme anamwambia jamani tulia. Agatao kuja subu mchino no usaku usaga tia mechipe ombi. Yutakwaro mchino wa chimwe chakabiri uhuza izi ekipe muri kikombe cha mahoro. Analeta kumwenda nipele Kiyoza ngea kulia kumtafuta Tibinga na Charles. Leta cross inatari lakini nche. Wakalia Savion Shuti ingia kushoto, jaribu chenga moja mbili. Savion Shuti toa pasi kumtafuta nani pale. Shuti gol! Kwizera Piero, Kwizera Piero, Kwizera Piero anafunga bao la kwanza, likiwa ni bao la pili ambalo anafunga katika michuano ya Peace Cup ama kombe la amani. Kwa jumla ni bao lake la 9 mashindano ya ligi, na
Peace Cup ama kombe la amani. Kwizera Piero, bao la kwanza anaandika huyo. Ya, ni kitego cha mbere cha Kwizera Piero hano kuri stade regional Nyamirambo itsinzwe na Piero ku shot rikomeye cyane. Ya shot ubona ko umyezamu sozera nsere mutamenyere mu byukuri n'imipi champion ntabwo yakinyiye kinini. Kwa ba muhaye hano barerekana uburyo rero yashobye gutsina cya gitego. Shot rikomeye cyane. Urabona yaba nk'iri na mutungura. Amesha udaka tayari amesha lana. Lakini ya kwamba pale timing ya goalkeeper ilikuwa mbovu. Mbovu kabisa. Kwa mbovu. Alilara. Kabla mpira ujafika, ujamfikia. Uzoefu mdogo basi. Masindo hivyo tu. Aya. Ye makano. Kocha Erike na wala reba. Nhabji umfa? Yumiwe. Yumiwe kabisa. Ashako mkori ya kano wa mgani. Afana wa chiba za bjishi kurhani kwe chepe. Wana mungo wakari ye Ais Kigali mwemunga mbayo waziwayo. Chana haperi ba ingana wazidawa wafana. Mwemunga waziwa wafana chepe hapese. Pira kwa ndaka. Naam, heki ni kipindi cha mapumziko basi. Kwa timu hizi Ais Kigali na Rayon Sport. Referee wa kimataifa Ruzindana Solo anawambia heki ni kipindi cha mapumziko. Mwamzi mkuu wa mechi hii. Inapokea timu ya Rayon ikiwa hajapata chochote huku wenzao wakiwa tayari wameshaandika bao la kwanza. Rayon moja, AS Kigali bila. Bao la Rayon limepachikwa wavuni kunako dakika ya 13 na mchezaji Kwizera Piero ambaye mchezaji wa kiungo. Dakika ya 13 ya mchezo. Naam. Half time. Niope statistics kwa jumla shoot ambazo zimelengwa langoni ni tatu upande wa Rayon, alafu mbili upande wa shot on of target upande wa AS Kigali. Rayon akajaribu mara tatu. Kona ni moja upande wa Rayon, makosa ni mawili upande wa Rayon, huku manne yakiwa upande wa AS Kigali. Na kote alikuwa mara moja katika Rayon. Yellow card bado, red card na possession 45 kwa upande wa AS Kigali. Gice cha kabiri rero kikaba gitangiye hano kuri stade regional Inyamirambo gitangijwe na AS Kigali. Komeza Pekinyo amaze kwinjiramo tayari. Pekinyo winjemo mukanya. Kina ku ruhande rw'ibumoso, rwari ibumoso hariya. Piro komeje. Urengo rw'ikipe ya Rayon Sport. Yezu wange mbona yamaze no kwagera ngaha. Romario wakomeza rero wagezaho akurikiranye uyu mukino hagati ya AS Kigali na Rayon Sport. Shuti Savien shuti badana mpira lakini amemsukuma refa anasema weka mpira pale ni corner kick. Shabiki mkubwa wa timu ya Rayon warutabura huyo kabaromo fano kome chana perfect kunandi mani shimwe Emmanuel lakini mpira wamewapokonya vijana wana kwenda ni Rodrigue Morenges. Rodrigue ngandaka. Rodrigue na mpira anakwenda. Rodrigue anatoa pasi kwa nani pale, ni hatari kijana huyu. Toa pasi ni hatari. Anafunga bao la kusawazisha likiwa ni bao la pili ambalo amefunga katika michuano ya Peace Cup ama kombe kombe la amani. Hili ni bao lake la 14 katika michuano yote kwa jumla. Na mpendo mtazamaji wa Azam TV, bao la kusawazisha hapa la Onesme ambaye ameingia katika kipindi cha pili na kuweza kusawazisha kwa faida ya timu yake ya AS Kigali ambayo imepokea Rayon Sport. Bila shaka itakuwa mechi vuta ni kuvute. Wameanza baada ya goga za hapa na pale, wanaonyesha jinsi wale wateremka vizuri sana na hakuwa ameotea bila shaka. Lakini hajafurahi sana pamoja na kwamba alikuwa anahitaji ushindi juu chini. Statistics zinaonyesha kwamba goli zote 14 ameshafunga katika michuano yote kwa jumla. Amezifunga nzuri. Haya ni hatari. Tutasubiri nani mshindi. Haya, mechi imemalizika. Mechi imemalizika. Timu zote zikitoka draw. Bao moja kwa moja.
na goalkeeper huyu Gaishi Mierike Bakame na mwenzake Sozera Anselme. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa mimaliza mechi salama salimini.